Wacha tumpigie, we ndio utajua kuongea naye vizuri. Sawa mam. Ndo hiyo inaita. Hello. Hey, hello. Wakire. Hey, Wakire buya. Jared anataka kuongea na wewe. Ati Jared? Eh. Kwani hayuko sure? Ndio amekuja, anasema ati ametumwa Sifikris ya shule. What? Ati Sifikris ya shule. Jesus is not. Ati ametumwa nini? School fees, mom. School fees. Sifikris. Hey! I didn't need to meet me. Eh, tukua guangea na yeye. Dad. Ati umetumwa nini? Karo ya shule, dad. Ati umetumwa karo ya shule? Yes, dad. Sinili kuchukulia HNF. What? NHIF, dad. NHIF siniehosi, dad. Kwa niyo haigwezi ikatumika? NHIF ni different na school fees, dad. Sikwari niambia di HNF hui nasimamia biliote. Hala? Hala? Ulisikia wapi? NHIF ni different na school fees, dad. Kwa nini wamekufukuza kutoka shule? Si wange nipigie simu kwa akiwa kwa shule. Mbona sasa wanakusumbua kwa njia? Eh? Ama kama au walimu wanataka pesa sana, si wakujie pasi kwa nyumba? Jesus is Lord! You know you can be prosecuted for that!